Tumsifu Yesu Kristo, wapendwa wana wa familia ya Mungu. Jina langu naitwa Padre Melchior Kayombo, OSB, paroko wa Parokia Mtakatifu Benedikto Peramiho, Jimbo Katoliki la Songea. Ninapenda kutumia nafasi hii kuwakaribisheni ili muweze kusikiliza, kuitazama na kujifunza juu ya albamu yetu ya Utoto Mtakatifu iliyoandaliwa vizuri kabisa na watoto wetu wa Parokia Peramiho, ambapo albamu imepewa jina la Kanuni Kumi za Utoto Mtakatifu, kanuni ambazo zinaongoza watoto, kanuni ambazo zinawaelekeza watoto katika maadili, katika makuzi mema ya kiimani, katika makuzi ya kimwili na ya kiroho. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Hivyo tunapaswa kuwalea watoto wetu katika mazingira ya kiimani, waweze kukua na walitazame kanisa kama la kwao. Na hivyo watoto hawa wameweza kuandaa albamu nzima yenye nyimbo 9. Na nyimbo ya kwanza ndiyo inayobeba albamu yao, Kanuni Kumi za Utoto Mtakatifu. Wimbo wa pili wa misionari, Twenda Tukahubiri Injili. Kazi ya kuhubiri injili sio ya mtu mmoja, ni kazi ya wabatizwa wote wakiwepo watoto. Hivyo watoto wanawahamasisha watoto wenzao kwenda kuhubiri injili. Wimbo wa tatu ni Matendo ya Mungu. Wametafakari matendo ya Mungu na wanatushauri na kutukumbusha, kututafakarisha tuyakumbuke matendo ya Mungu katika maisha yetu. Lakini wameimba pia nitakutafuta mapema. Nitakutafuta mapema. Nani huyo anayotafutwa? Ni Mwenyezi Mungu. Hivyo ni jukumu la kila mmoja kumtafuta Mungu mapema. Wameimba pia wimbo wa misionari ndio sisi. Kila mmoja ni misionari. Hivyo watoto pia wa misionari, wewe mzee ni misionari, wewe kijana ni misionari, wewe padre ni misionari, kila mbatizwa ni misionari. Lakini pia wameimba wimbo wazazi wetu na walezi wetu. Wamewakumbusha wajibu wa wazazi katika kulea watoto wao. Wasijisahau, wazazi wengi hawalei watoto wao vizuri. Wanawaachia watu wengine kulea watoto wao. Kumbe watoto hawa wanatukumbusha tulio wazazi na walezi katika kulea watoto wetu. Lakini wameimba wimbo mwingine, Mahangaiko yakizidi, Yesu ndiye mfariji. Hiyo ni teolojia ya mateso. Hivyo katika mahangaiko mfariji wetu ni Yesu. Na katika mahangaiko yetu tukimtazama Yesu tunapata faraja. Kumbe Yesu ni mfariji katika mahangaiko yetu. Wameimba pia makusudi ya Mungu katika kutuumba. Hatujaumbwa tu kwa bahati mbaya. Mungu ana makusudi yake katika kutuumba. Tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tupate kufika kwake mbinguni. Ni maneno mafupi lakini yenye ujumbe mzito katika katekisimu yetu ya Kanisa Katoliki. Na wimbo wa mwisho wameimba Mtakatifu Baba Benedikto, ambaye ndiyo msimamizi wa parokia yetu ya Peramiho. Hivyo kwa maombezi ya Mtakatifu Baba Benedikto wameweza kuiombea parokia, wameweza kumuombea paroko na wameweza kuombea watawa, wasaidizi wengine, Wakristo wote kwa ujumla na taifa zima la Mwenyezi Mungu. Kumbe utakaponunua albamu hii, ukisikiliza itakufurahisha, itakuburudisha, lakini itakutafakarisha na kukufundisha. Hivyo watoto wetu hawa wamependa kutufundisha kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo niwakaribisheni nyote muweze kununua albamu hii na tuweze kuisikiliza. Karibuni sana.